we have had very fruitful meeting. Ni usemi lobadilisha taswira inaogubika chama cha ODM ya ukandamizaji. Kwani, kwa kipengee cha sheria kilichopendekeza kiongozi wa chama kuwa kiongozi rasmi kuondolewa, Musalia Mudavadi pia alipata fursa ya kugombania urais kwa tiketi ya ODM. Lakini si kwamba mlango upo wazi kama inavyodhihirika. Nafikiri walifanya hivi kwa sababu wamepima wakasema pengine huyu Musalia lazima atatoroka. Lakini hatutaki atoroke alafu atuharibie jina letu kama ODM. Na naweza kusema hakuna demokrasia kwa ODM, liposa nitoroka. Kwa hivyo nataka kunyorosha hiyo mambo yote. Ili akitoroka aende ugana na watu wengine, haitasemekana ni ya kwamba ilikuwa ni shida ya ODM kikatiba ama kwa njia yoyote. Aidha, kurekebishwa kwa sheria ya wagombeaji zaidi ya mmoja katika ODM si dawa. Kwani sasa lazima uchaguzi ufanywe kung'amua nani atakuwa mgombeaji rasmi. Hawajaamua ikiwa uchaguzi huo utafanywa mashinani au kati ya kongamano kuu la wajumbe maalum wa ODM. Huenda mmoja wao akashinda kati ya wajumbe au mashinani. Na je, Musali akifeli, mwelekeo wa ODM utakuwa vipi? Raila bila Musalia naweza kusema ni kama mayai bila chumvi. Mtakula tu lakini haitakuwa na ladha. Lakini Musalia Mudavadi bila Raila ni kama samaki bila baisikeli. Kumaanisha ya kwamba samaki bila baisikeli haina maana. Samaki haendeshi baisikeli. Maana yake ni ya kwamba Musalia Mudavadi haitaji hata kidogo huu jamaa anaitwa Raila. Japo maarufu wa hawa wawili unaegemea na taswira huenda ikabadilika kwa wote kuchukua mkondo tofauti ikiwa mmoja wao atashindwa. Lakini nafikiri siku za usoni ile siasa ambayo itakuwepo itakuwa ni kati ya hawa watu wawili. Musalia Mudavadi akipoa support na wale watu ambao wanataka kumsimamisha Raila. Naye Raila anaenda kule vitongojini kutafuta support kwa wananchi pale asipopitia bila kupitia wale viongozi ambao ni wa kikabila kama Balala na wengineo. Na jinsi kalenda inavyopungua masiku, ndivyo mchakato wa siasa unachacha. Wa ODM ndiyo chungu kinachemka. Isabella Kituri, KTN Leo.